Ayuanda. Kwani bado umelewa? Nimelewa. Bado nimelewa. Tatuni wote nikuambie, hii brodi utama. Uwezi nipigia mlango siku ya manane. Wacha nikuambie, nyama usiotafuna ya kuwasia nini? Tatuni nitakupiga ama nikupeleke kotini. Aki koti. Koti. Koti marchet hata ruta na defy court. Sembuse mimi, nitaleo na nipige kilele kwa plot. Tatuni nitakupiga. Tatuni nitakupiga. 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 Niko na pombe. Uko na pombe? Pombe gani? Chrome singa. Bado umepaki? Kabisa. Situngue tukunywe basi. Sawa, sikuje. Twende.